kusikia kule kwingine. Oh, haifanyiki. Haifanyiki namna gani? Kama tumegaramia na tumekupatia pesa ufanye, yule ameshindwa kufanya ni nani? Na tunakusaidia, tunafanya pamoja. Si ndio? Kwa hivyo inafanyika. Serikali ya taifa inafuata sheria kuhakikisha fedha imefika akaunti, nayo inafanya ile utekelezi kulingana na katiba ya Kenya. Si ndio? Ili eneo hili, for us to be able to drive better value from our livestock, lazima tuanze mpango kama hiyo tumefanya huko Mbachuma hapa. Hiyo ya kucreate a disease free zone and a facility for exporting our animals. Kwa hivyo tutahitaji ardhi. Ile inahitajika ni kuona ni vipi tunaweza kugawanya. Unaelewana? Na hiyo kugawanya sio kugawanya kwa sababu ng'ombe ni sanani. Si ni senu. So hiyo sio kugawanya, ni vile tunaweza kuitumia kwa njia ya kuhakikisha wananchi wameipata, lakini pia services zile tunahitaji za mifugo, hasa kuongezea value kwa mifugo ile tunataka kupanga eneo hili, pia imefanyika. Sababu eneo hili ni eneo kubwa na ni eneo iko na wealth mingi ya community, lakini hiyo wealth kama haipangwi vizuri, watu wataendelea kuwa maskini tu.